Lakini leo ile imetulete ni kwa sababu wakati nilikuja safari ingine, nilikuja nikatembea hospitali yenu hapa. Ambaye ulikuwa on duty wewe madam. Na nikaona hospitali ambaye, na tunashukuru wafadhili ambao walitusaidia kuijenga hospitali kidogo, wananchi wengi, na wengi walikuwa wanateseka kwa sababu sana sana wanatolewa hapa ati wapelekwe Kenyatta ama Mama Lucy ama Machakos na kwingine. Na nikasema lazima mimi nikuje nianze hospitali ya Mukuru. Ndio. Kwa hivyo leo tumefanya groundbreaking ya hospitali ambayo itajengwa hapa chini ya wananchi wa Mukuru, ambapo wananchi wataweza wapate matibabu, ambapo wananchi na wakina mama wetu wakiwa wajawazito sio kwenda Kenyatta, wanakuja hapa wanajifungua hapa wanarudi manyumbani. Na kwa wale wote ambao watakuwa wamechukua NHIF card under UHC, matibabu yote katika hiyo hospitali itakuwa ya bure. Tunaelewana? Wakati tutakuja baada ya miezi michache sasa kufungua kirasmi hiyo hospitali, hawa wenzangu wameniambia hii barabara yetu kutoka Enterprise Road mpaka tufike mpaka kwa hapo hospitali itakuwa na lami na itakuwa imeisha. Na ndio wananchi, sio kazi ya kurukaruka juu ya matope, wae wanatembea barabara kama Wakenya wenzao. Mwasemaje wenzangu, si ni namna hiyo? Mwataka tuendelee na hiyo kazi? Mwataka tuendelee na hiyo kazi? Mtatuunga mkono kwa hiyo kazi?